Jana kwamba Wendy atazikwa Jumatano. Wednesday. Okay. Hiyo ndio siku rasmi ambapo tutakuwa na funeral ambapo Wendy tutamzika apumzike kwake. Kwa hivyo kuanzia hivi sasa tujue hivyo ndugu marafiki na watazamaji kwa jumla wala ambao watakuwa na nafasi wala ambao wangependa kujiunga na sisi tunawakaribisha siku hiyo mahali popote pale muko tunawakaribisha siku hiyo mjiunge na sisi ili tuweze kuendelea na mpango huo uwe successful siku hiyo nawakaribisha nyote. Okay, labda kuna mwenye atauliza juu mliweza kufika leo, so kesho mnaenda na mwili nyumbani ama itakuwaje ndio kabla ifike Wednesday? Jinsi mlivyoona tulileta mwili tukaupeleka funeral home. Mwili utakaa pale mpaka wakati huo. Okay. Tutafanya mpango tuone ni siku gani tutaenda huku. Tuende tupeleka kule nyumbani. Kwa hivyo kesho hatutaenda na mwili. Mwili bado utakaa pale.